Hello guys, mambo vipi? Mimi naitwa Evans Lame. Kuna kitu kimoja, katika ulimwengu huu wa michezo na mazoezi, watu wengi hutumia supplement au virutubisho lishe kuhakikisha wanapata ufanisi na matokeo mazuri kwenye kile ambacho wamekilenga. Leo tuko hapa kukupa elimu juu ya kile ambacho nakiona, najiona kufanya michezo, unapofanya mazoezi ni kuhakikisha unakaa vizuri zaidi. Sasa kuna virutubisho ambavyo vinatumika ambavyo tunaviita supplement. Na katika hivyo virutubisho tunazungumzia creatine pamoja na whey, ni mojawapo ya hivyo virutubisho ambavyo vinasaidia kwa namna moja ama nyingine miili kukaa poa zaidi. Sasa Fitness Empire tuko hapa kukujuza kile ambacho unahitaji kukifahamu, kwa sababu Fitness Empire we provide the best katika kila angle. Tunakuletea tofauti na umuhimu kati ya creatine pamoja na whey protein. Creatine pamoja na whey protein ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinataka kufanana, lakini kuna utofauti kulingana na kile ambacho mwanamichezo au mtu yule ambaye tunamzungumzia wa mazoezi ameweka malengo yake katika engo ipi. Whey protein huzalishwa katika uchakatuzi wa jibini pamoja na yogurt, na baadaye kutengenezwa na kuhifadhiwa katika fomu ya unga. Katika swala la ubora wa protein, whey protein inaweza ikachukua nafasi ya kwanza katika kila kitu ambacho kinahusu protein. Whey protein faida zake kubwa kabisa, tunasema whey protein huwa ni msaada mkubwa sana kwa watu ambao wanafanya weight loss program, huwa inasaidia sana. Si hivyo tu, pia whey protein ni muhimu sana kwa sababu inasaidia kwenye muscle growth. Pia whey protein hutumika kwenye body recover. Pindi ambapo unakuwa umeshafanya mazoezi, unakuwa na uwezo wa kuchukua whey protein. Hicho ni kifungu pekee kimojawapo cha whey protein. Tumezungumzia whey protein, sasa tunakuja kwenye upande wa creatine. Tukija kwenye upande wa creatine, creatine lisiwe neno gumu au neno jipya kwako, kwa sababu hata miili yetu pia huzalisha creatine. Huzalishwa na seli za misuli kwenye miili yetu. Sasa kwa nini watu wanahitaji creatine zaidi? Wanahitaji creatine ya ziada. Hiyo yote ni kutokana na kile ambacho wamekipanga, malengo ambayo wamejiwekea kuhakikisha wanapata mafanikio au wanapata changes zaidi ya pale, na ndio maana wanahitaji creatine zaidi. Kingine kutoka kwenye creatine ni kwamba creatine husaidia kwenye muscle growth. Tunazungumzia hali ya muscles. Unajua unapofanya mazoezi, misuli inakuwa inachoka sana pindi ambapo unakuwa umemaliza mazoezi. Kwa hiyo hii creatine husaidia kwenye muscle growth, ukuaji wa misuli, misuli kugain kile ambacho kinahitaji, basi creatine huwa inafanya kazi vizuri zaidi. Nadhani hivyo ni viwili kati ya vile ambavyo ulikuwa unahitaji kutoka kwenye creatine pamoja na whey protein. This is Fitness Empire. Haya yote unayapata kutoka kwetu, kuanzia chati za vyakula, mifumo ya mazoezi, vifaa na vitu vinginevyo vingi. Usisite kutuuliza kwenye peji yetu Instagram, tunatumia Fitness Empire TZ, bila kusahau pia Facebook tupo Fitness Empire. Ciao.